The Voice, ambaye ni msanii amesainiwa kwenye record label yake Diamond Platnumz la Wasafi hivi majuzi, na ambaye anavuma kwa uibaji wake bora wa kisengele. Wengi wetu tunamfahamu, lakini kwa wale hawamfahamu vizuri, hivi ndivyo mamake mzazi katueleza mawili matatu kuhusu mwanawe The Voice. Kabla tuendelee, kama huja subscribe kwenye hii channel, tafadhali subscribe ili tuende kwa safari moja. Sasa acha tuangalie The Voice ni nani, familia yake, kwao ni wapi na mengine mengi kumhusu. Tuanze na The Voice yeye ni nani. The Voice ni mtoto wa tatu katika familia yake ya watoto wanne ambao wote ni wanaume. Amezaliwa pale Tandika, Azimio la Kilimahewa pale Tanzania. Kama mtoto wengine alijiunga na shule ya chekechea hadi kidato cha nne na akaanza shughuli zake za kutafuta hela. Sasa tuangalie The Voice alianza kuimba lini. Kulingana na mamake mzazi katika interview kwenye Lokoma TV, alisema The Voice alianza kuimba akiwa mdogo na alikuwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa. Siku moja alimwambia mamake kuwa one day ataja kuwa kama Mama Dangote. Na kwa vile tunaona sahi The Voice kasainiwa kwenye record kubwa nchini Tanzania, kajiunga na wasanii wengine wakubwa kama Zuchu, Boso na wengine pale Wasafi. Inaonekana ndoto yake ya kuwa msanii mkubwa inakaribia kutimia. Sisi wote tunajua kusainiwa katika record label ya Diamond Platnumz sio rahisi. Na yeye husaini wasanii ambao ni bora zaidi na ambao nyimbo zao zitavuma zaidi. Tumemwona pia The Voice anakifanya Collabo na wasanii wakubwa pale Wasafi, na hilo ni dhahiri kwamba kakaribishwa hapo Wasafi vilivyo. Hata kama amepata challenges kadhaa akiwa mdogo katika uimbaji wake, kama kukosa hela, kukataliwa na lebo zingine, kukataliwa wewe uimbaji uko kwao, lakini hapo mbeleni, sasa waliomkataa watamtafuta na hatompata. Tunamuombea mema The Voice, apige shughuli vilivyo, to make his parents proud, his siblings and other people who trust him, kwani watu wao wanamuamini sana mtoto wao. Na hapo ndio tutamalizia udaku wetu wa siku ya leo. Asante kwa kutazama. Comment, like, share and subscribe kwa hili channel kwa udaku mwingi zaidi. Kwa heri kwa sasa. Bye.